wangaliziwa tukufu mbinga oye Facebook FM ngarunda warumeshindo isha volo volo oye makusada leo rijari hadisi ni wazazi hatu mzazi mzamwana nana mbaba mzamwana hausu ema katemusu yanu hofu jaru wape ujiru warumensi ya Komor wajunda warumensi ya Komor wajunda warumenze ukeze tuwa biambi zijiru warumensi leo mrumishe ngujirondo mrumme kuwalohi mrumishe mrumme ajirande mrumishe walohi leo rija rihadisi ni wazazi hatu mzamwana warone se usikitifu ulio baina lisparadini abenga bakarna ka wale ngari mtekeleza boma kwezi kwezi asiban kwezi mbona mkana baba e makata musuanu ensi ya komori inu ya kiislam abasa inu sura za pronga sijiriu leo nguza mwana mrumme aujilia na aujilia mabele na waza kindushe uzamrumshe hafanya tabia mbili za kimbume. Yebe ni swala lini mtazamu za mwanangu nifikiri namna je? Ah, si karitina dalao. Si si raza wana karitina dalao. Shele dalao waloni lo dani. Namna je kosi? Ewa. Namna yo kayarambi woka wakata hali swali. Ngabo mdu ya wa mdu mitami huli. Halafu habaliwa hendeho hola justice. Hende hakumla habaliwa hende hoporo hende haula hapo hende alatiwa abonge yabo ninde mlone le dalawo chatindai e babo mzaze mze mwana ila katona mwana jiba jewa hawa jiba ni hapo yajira damrumshe abala mabeli au yajira damrumme eba wo wisina mnaje kozi ntsirabi none mwana ifanya namna hizi hakaya mimi nga mambo mimi ku Islamu nazalwa ho Islamu abunge ntiradi none mana ya kause ka kalite au ya kama na mme ajirande mbunishi e kama na mche ajirande mbunishi ntiradi bani na roso ni mamungu ntiradi ntiradi mabrano kwa vikazi mama kamera msula hausi makalima yanu zirongo zigira mensi surtu he tabia bizgiriu ibango na sada hendini jobe shema do mana wa komoro es ala la hangu me madwa mana komoro ndo tokaya na rijulenda baida mana ndio ya hao chaketi ya mrujawa shedwa mana ndio ya hao nende wa rijulenda no wandu wanu Tutuwa mba sina istilamu Lelori jari kauha Kalite nyi kwa jina Mbama imikini gabo angu Ntazemze mwane kwa usa lusaidia Kwa usa alalinu Amebo minti ntusaidia Nini ntusaidia Lesu alalinu Wala nge mina hiyari Tijomtoa Nge mina hiyari Mtona mna jomtoa dahoni umue Tijomua Ewa mrungu vlasa mrande Mdwajo ya badilisha mdune Nusilamu wa hai Abo mchomuwa Bahii Na warijulen razi Mbo majuzi rono kipi ya mpira ya wana washe Wafirao na wana ume wafirao Beso ala ndo unyumada mnaji Wakawara mpira Ala ndo tokaya Rowana ume rowana washe Ibidia sirikali wa julen razi Hakaya bo gazizi hiro ejo uje kana tumutia zifani chaikari nanti ya bo mdada uwo mdada uwo mdada kwezi nizatu mdada kwezi mngaliza tukufu wa Facebook wa Facebook mngasa mba abi na mwadisi mwema kwezi yesu alali mwena mna jeo kaya makata musu anu uweza mrumshe ngujo mdua kamrumme uweza mrumme kamrumshe bo mdaza mza mwana nguwa na suala hindi Nam. Kana mdogo. Mdogo zaka na fish. Nam. Nam. Na chukala. Nam. Ichokala hani. Nam kuzi. Ye na kwa mitano mkoba. Ukaya. Wakati wa mchongo. Nam. Nifu alangilo nani? Ah. Shami mi kati mdogo da. Mbona ni sada hili ni jumshema tu manadaula?
bona re sa dai ri jo mshe madoma na ruma na ba mana lo alo nele le suala a jo watsa na ba ke mo o wangalizwe tukufu he facebook fm ngase shido shavulo volo hadisi wazahat hausunze tabiambe zijire haruma yinsi makati ya musiano wenga ko ngomona ba bi yamenda haro eh makati ya musiano namna zanguni zidio akarmambiani ka leo or tamani jeradisi na mzazi zamana kaya wodole na chekoza haku o bandar mambiani kila kamtu musiano insinge ka uhabaza mfanya Eh, makati ya musiano insi kauha aima ho Ni makati ya musiano rumbianika insinge lina ubadili sura ya kao ya Komoro kejakanio akaya uni pia ni maana kao o ranza radisi babini madomana hususi aladini akaya sadira ngemvu harumensi walu hundani nana walio munze yede mana kaya tamani babi jira disi ni wazazat ndazo kaya o mzamwana kurus alalim o wangaja tukufu watu wa Facebook FM gadunda wa harumeshido shamoroni o hau jira disi ni wazazi wa junda wa harumeshido shino kaya disu alalim udombase duwa miezi mungu ya rejeze nsi hamaridi ya kaya kaya kumor inu jana hajana
norumba naume sisi wanaume norumba nawashe ndogo zungu hamba uchira mwezi na kwa kani zine ndo enjeza akanga rumbongo wanawazayo ujumwa banga doka henda namnaji korona baha mabanga doma kwa bana mto shinda marise ewe ujumwa banga siwa nada mwini siwa mzao wana mwini ee mama kalima ya msula hoa ujome baga mana ruma uhini kalima lamu lamu iso Nabamana waru nao na huzwani isi wake nadwamana aheze nungo za mtukulia Shawa zikuka madwamana waheze biruza hao Shawa ke nadwamana ya hombezi wahatu heni kaundo wendao Akata wanabasa terungozi njivita nyarumonti O wanangu avuroba li hakuni O wanangu anuzi ni hakuni Neselikali nga unuondo Shawe wapari sahabo Arusu kungwa joka umari nga mwendo shalote rante Arungo suka kanyesi lekile Arunga tigemi rankisida Ewa romanda wakaji rwarumankisida Wunga sinahaja nao Warunje wefarto joziha Ili ya kusha tidori nika sisi rawazema na tuu wa hapa Shangari rao utidori nika hundegende unifungute na unihati Afana mdokaya Emini Tidosu kuti niremema nangu So mbe hatobi ya mandezo Shewa Nemrema Ujurubuka wawe urengele katikati na jandarme Ujonde kukati rohito Ulatu ugenta Shadila notu wa hete mbuti na zonikotizo nao Homatonizo nao notu humbogo liashango jandekengo nifungo Emo nifungo hashoka shasa shata miawanti Ha? Hamrika ha sahat tangadia. Kibara mama jima mama. Marama. O ngajat kufu Facebook FM or mambia ninga si ni shule sha o volo volo angara si bari no angika o wa huna au suta biambi za kifujari zidirio hakabari ni makata msuano wanawashe nano wanaume tabiambi zidirio armensi o hadisi bari ni maraini wa wanisababu sikipifao akari so aladinu kafi jangu Kao inu simbwana ya mbunzima, inu simbwana ya ondwaidi. Kenu mbwana ya wawenja kaya mambiani kaya. Tabea kifidari zinu nga sijiru aromensi na iyo muhimu. Wesi wansambabi ya maraia, hojita mkahao, hausu, masuala yanda. Mambiani nga jatukufu wa ya Facebook FM. Aga kain assalamu alaikum assalamu alaikum Nisa ala dispera sa laulos Sinido Sanarani tabia misgira mensi makata musuanu Namina jena ngono nruwashe wajiruan rwume wana majiruan rwashe Bagukani Nizoro ndesi hawa nafsi za hawa za washinda Aye kwa kwenye rongombi, ha? Mwongozi ya mamsho ya peto. Matla mamsho anu ba ina nsi change. Mwongozi ya dumbo mshe, mwongozi ya dumbo mme bongo na salai vin. Gapo ngamu mzuri fanya. Eda wa manga joka uri hando, ha? Eka tu jirende mungu mshe, gapo eda wa manga joka uri hando. Hando uri hami imi. Gapo wa fanya nai. Gapo wa fanya nai. Manazo nungo bokozo kazi renda mungu mme kaje paro kama mungu mshe. Mungu mshaka jeparo kamrumu Mwapa hayo nde nziya wadunga Napunga onezo joka heze ze mgo hao hivo Atakisa rume islamu mbeba mze mwana Hivyo mne mna jesu alu renga wa Atakisa tuwa biyami Shanga difanyishi hao Shaibo kwa mtina ushindo zihau wa mimi Ema fundingu amba uka tushindo zihau Ema ranyangu amba uka tushindo zihau Yapo mbongo hao Yapo mbongo hivyo yapo Rikaza mnyezi mungu mnyele saga hilo Ugoshinda wajibu Bakusiri hema zoma ana hema fundi Haa kabati zoma ana ulo nafota Kabati Kabati mungu Ika yao lewa yinu ya ruma mungu Nam nam Haa Akangeba nuwala haka ngamando na shaji Haka kuriha le sirkali Yambangi yombi Watujwa mbaro antibazo kazi roho warenge wa mfungu Shamlungu banda yonda fanyaze nungozo Yemlu ule faransa fanyaze nungozo ahe hiyo Haa Jehu nungu joka hukumiluwa jehu Na uonge na mpapeza faransa, uonge mfaransa Na wezoza hao ni sirikali ya faransa hii Shaketu depandene dauda ya komori hata Hai, bangabozi, doku yefikira uwe ngula umuweze nungu zimu Na mula umu kazi umu goza tuwa diambi Ani ibuna ihisa Ibuna ihisa kabati Akabada hale Apaka wanadamu, wadu wanadamu wadoka uhamagaya Magaya kwa wanadamu Zijanga rizio nao Au kahali, suona mdumshenda ka uvagauni. Hapa hangu wano wana umengu wa chota, wangu watu hareni, wavoma bubu, watu. Hapo, rongo zilo ya hapo, za hao ni mnyezi mungu ya waumu. Kwa watu mandamu joka ushinda renge, mbafungu ya hapo,
ikati mnyezi mungu ya wawu mbaba oh sawa kwa mbabe na mnyezi mungu sijila rume nsimba kata mshanu oh wangali za tukufu hatu wa Facebook FM usikwa bila mbabi oh soko sawa alaikum sawa alaikum Makata musyanu hawaya zirongo ya shabadi liwo Makata musyanu Arumen singa ronoka wa ndwa shengo jilo ndwa ume Abenge barama menji wangaje tukufu wa Facebook FM usiko bina babiro meneseni namna Dali sibabi no ndwa ko hausu tabiambi jira mensi Mkiwa zimana turkira zinu kulu kulu